Yeah. Semaje wadau. Niko chonjo. Your boy Vegas hapa bado tu niko pale pale. I hope you're on subscribing to my friend's podcast, Jew. Ndio ule wakati mambo inakuwa. Siko chonjo. So, today is on a Tuesday. Nimetoka matanga bishita yangu fulani alitumwa daga. Another friend of his. Mwenye walikuwa na karango likidogo. Then wakashindwa kuelewana. Ika results tu. Wao kushindwa kuelewana maafisto. Wakaamua kidungi. Nimepelekea mtu mmoja kupasi. Sasa imefikia saa 8 tumetoka kuzika mmoja. So my cautionary message is mazi. Sii kama vijana katukua out here. Tatuko kwa nangori zinakaa aje. Let's take it easy to solve these issues na means zenye zileti hama ama zileti shida. Siapo chonjo. Make sure subscribe mazi. See ya.